ambapo Mkenya Abel Kipsang aliongoza mwenzake kumaliza katika nafasi mbili za mwanzo kwenye mbio za mita 1500 wakati wa mkondo wa Wanda wa msururu wa Diamond League ulioandaliwa jana usiku jijini Doha. Noah Kibet ndiye Mkenya mwingine aliyeshinda mbio zake alipomaliza wa kwanza katika mbio za mita 800, huku Faith Kipyegon akimaliza wa pili katika mbio za mita 3000. Abel Kipsang aliandikisha muda wa dakika 3:35.70 na kushinda mbio za mita 1500 mbele ya mwenzake Timothy Cheruiyot. Aliandikisha muda wa dakika 3:36.16 wakati wa mkondo wa Wanda wa msururu wa Diamond League jijini Doha. Noah Kibet alishinda mbio za mita 800 kwa muda wa dakika 1:49.08, huku mwenzake Ferguson Rotich akimaliza katika nafasi ya 5. It's a big win for Kibet. It was quick, it was decisive, he got a gap and he was strong enough to hang on to. Faith Kipyegon alikuwa na kibarua kigumu zaidi katika mbio za mita 3000 na kumaliza wa pili nyuma ya Francine Niyonsaba wa Burundi. Was the favorite, but Niyonsaba comes away for the win. A big last lap, a big last 200 meters. Abraham Kibiwot alimaliza watatu kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji nyuma ya mshindi Sofiane El Bakkali wa Morocco. Gamer outleans El Bakkali, and I'm convinced, although it's coming up, I have to say maybe I'm wrong, because they've given it to El Bakkali. Mkondo ujao wa msururu huo wa Diamond League utaandaliwa jijini Birmingham katika muda wa juma moja.